tukaweze kuanza ibada yetu kwa pamoja siku ya leo, ni siku ya kumwabudu Bwana. Mataifa yote yanamwabudu, haleluya. Wacha tukaweze kufungua kwa neno la maombi kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakuabudu masala ya asubuhi. Ni nani mwingine aliyekaa wewe Jehova Bwana? Umechukua dunia yote, unastahili mwokozi wote. Tunakuabudu tukialika uwepo wako na Roho yako Mtakatifu katika anga hili. Hata kwa watazamaji wetu Bwana, tunaalika uwepo wako Bwana. Ukawachie nguvu wanapoliangalia neno lako na kulitazama. Watoto wasaidie na kuwatia nguvu. Fungua mioyo ya kila mmoja kwa watazamaji. Anga yako kawe na neema. Hata anga iko na kupata wale Bwana. Malaika wako wajenge vituo katika anga hili. Pokea sifa na utukufu wa siku ya leo. Wewe ni mweza Bwana. Tunapoingia kukuabudu na kukuinua Bwana. Wacha uwe na sisi. Uwe na sisi. Roho Mtakatifu utujae bila kipimo. Kwa neema kubwa na nguvu ya ajabu. Tunastahili kuabudiwa siku ya leo. Ani katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba kila mmoja aseme amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, mara tena. Kile tena Bwana amefanya. Wacha tukamwabudu Bwana. Kila hapo nyumbani. Wacha kumwabudu Bwana katika uwezo. Kumwabudu Bwana katika nguvu. Utoe moyo wako ufungue kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Mawazo yako, kinywa chako ufungue kwa ajili ya kumwinua huyo Mwokozi ambaye anaweza. I believe.
As long as you are, you
Thank you.
Thank you.